Akasema Mtume, inna mimma akhafu alaikum, hakika miongoni mwa mambo ambayo mimi ninaogopa juu yenu, min baadi, baada ya mimi kuondoka duniani. Maneno haya min baadi ai baada mauti, yani baada ya kufa kwangu, mimi naogopa sana sana. Na katika mambo ambayo naogopa sana, ma yuftahu alaikum, ni pale patakapofunguliwa juu yenu Waislamu dunia, mkawa na nafasi ya kupata mnayoyataka, mkawa mnashinda vita dhidi ya makafiri, na mkawa mnapata mali nyingi kutoka kwao za ngawira, hapo mimi ndo ninapopaogopa. Hapo ma yuftahu alaikum, ni pale patakapofunguliwa juu yenu, min zaharati dunya, katika maua ya kidunia, wazinataha, na mapambo yake. Maneno haya min zaharati dunya, yani moja kwa moja zinatuha wa bahjuha, ni mapambo yake dunia na uzuri wake dunia uliopewa na mwenyewe muumbaji wake. Naogopa wakati huo Waislamu, wakati dunia itapokuwa imekupeni uso, mnalolitaka mnalifanya, mna uwezo mkubwa. Hadithi hii muttafaqun alayhi, imewafikiwa na maimamu wawili wa hadithi, Bukhari na Muslim. Waqad khashiya an-nabiyyu, kwa hakika ameogopa mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ala ummatihi, juu ya umati wake, min taalluqi qulubihim, katika jambo la kuning'inia nyoyo zao moja kwa moja, min taalluqi qulubihim bihubbi dunya, kuning'inia nyoyo zao katika mapenzi ya kuipenda zaidi dunia. Hili jambo mtume wa Mwenyezi Mungu ameliogopa sana hili. Wazakharafaha, na vile vile kuning'inia nyoyo zao katika mapambo yake dunia. Wanshighali absarihim, mtume ameogopa mshughuliko wa macho yao umma wake. Wajamii hawasihim, na hisia zao zote watilia mbali macho, ikawa kila kitu kinaona dunia, masikio yameelekea kwenye dunia, midomo yao mpaka maneno yao wanayosema ni dunia tupu, miguu yao wakati wanapokwenda pahala wanakwenda kwenye dunia zaidi, na ibada raziacha. Mimma yushghiluhum anil akhirati, katika jambo ambalo litaweza kuwashughulisha wao wakaacha mshughuliko na akhira. Hilo jambo mtume kaliogopa sana. Wayufsidu alaihim dinahum, na jambo hilo moja kwa moja wakielekea katika dunia peke yake litawafisidia dini yao. Wakad waqaa, na kwa hakika hayo aliogopa mtume yamekwisha tokezea. Waqad waqaa ma khafahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kwa bahati mbaya aliyoogopea mtume tayari yamekwisha tokezea katika ulimwengu. Waislamu wamebabaishwa na ulimwengu, wamedanganyika na kitu kipitacho haraka. Kuna Waislamu wanamiliki maadini katika ardhi kama hii petroli, wanamiliki katika nchi moja peke yake, na maadini yenyewe ni moja tu, petroli tu, kiasi cha kutoa kwa siku moja pipa milioni mbili kwa siku moja. Milioni mbili pipa ni kwa siku, sio kwa wiki, sio kwa mwezi. Hiyo ndiyo hali ya Waislamu walionayo. Na kama patafanywa hisabu ya zaka ya maadini katika ardhi, ni kutolewa khumsu, fraction ya 1/5 of 2 million kwa siku moja.
ikitoka sehemu hiyo ya khums, na maadini ni moja tu, wacha dhahabu, wacha almasi, wacha lulu, wacha vyote vilivyomo ardhini, itumike petroli peke yake. Iwe ni zaka ya petroli ya siku moja, basi inaweza kuendesha dunia nzima, Waislamu walioko dunia nzima. Kwa bahati mbaya jambo hilo hawalifanyi Waislamu hao. Je, kama ingelikuwa ni nchi zote zenye kumiliki petroli, hiyo ni nchi moja peke yake, Uislamu ungelikuwa uko juu sana, na ingelikuwa wao ndio waendeshaji wa ulimwengu, na wangekuwa ni watu wa kutisha sana, wanaogopesha, wanaogopwa. Walitakalo lazima walipate itakuwa. Na kuhusu kuirahisisha maisha ya binadamu katika ardhi, Waislamu walikuwa ndio wenyewe kazi yao hiyo. Bahati mbaya waliopewa nafasi hiyo wanaitumia vibaya. Ati katika kudanganyika kwao walikodanganywa na shetani, ati hawaeki fedha zao katika zile benki ambazo wanahisi ya kwamba zinachukua percentage maalumu ya riba, interest, na wakiweka miongoni mwao, basi wanakataa kuchukua interest. Interest chukue ni wenyewe, hatutaki riba hiyo. Interest hiyo si interest ya kitoto, ni mapesa mengi sana. Kule ukimwachilia, unamwachilia nani? Unawaachilia maadui wa Uislamu. Sasa hayo mabenki hayo ya dunia yanaendeshwa na wasio kwa Uislamu, wakiwemo ndani yake maadui wakubwa wa Uislamu kama Mayahudi, kama Marekani na wengine wengi. Matokeo yake fedha zile haziwafikii Waislamu, na zimekamatwa barabara na makafiri wanaopiga vita Uislamu. Matokeo yake ni kwamba wanazitumia katika kujengea makanisa na kufanya propagation mbalimbali za kuhujumu Uislamu. Kwa hivyo tunapigwa kwa bakora yetu wenyewe. Huu ndio msiba mkubwa sana ambao Mtume wa Mungu aliogopea, na yametokezea yote, na ni ishara ya wazi kwamba yeye alikuwa ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu kikweli. Alisemalo pima, weka akitaka, ngoje ifike time yake tu, lazima litotokezea. Inna mimma akhafu alaikum, hiyo kauli ya Mtume. Sasa hakika katika yale ambayo mimi ninayaogopea juu yenu, mimbaadi, baada ya kuondoka mimi duniani, ma yuftahu alaikum, ni pale patakapofunguliwa mambo kadha wa kadha juu yenu, min zaharati dunia, katika maua ya dunia, wa zinatiha, na mapambo yake. Hapo ninapaogopa nyinyi mtasahau lengo la Mwenyezi Mungu kukuwekeni katika ardhi, na kwa nini akakufanyeni mkao wa Uislamu, mtasahau ule wajibu wenu wa Uislamu. Mtakuwa mnashindania starehe, mnashindania nani mwenye nyumba bora zaidi duniani kuliko mwingine. Mtakuwa mnashindaria nani anapanda gari nzuri zaidi kuliko mwingine, na nani ana mashamba mengi zaidi kuliko mwingine, na mtaachilia mbali mambo ambayo Mwenyezi Mungu alikufanyeni kwamba nyinyi ni mawakala wake yeye, ili muendeshe shughuli zake Mwenyezi Mungu katika dunia hii, kwamba nyinyi ni mawakala wake. Mtume ameliogopa hilo, wakadi wakaa, na kwa hakika yamekwisha tokezea, makhafahu Rasulullah, yale ambayo ameogopa mjumbe wa Mwenyezi Mungu hayakwenda kinyume. Hiyo ndiyo hali ya Waislamu ilivyo, na mali na mwanadamu maskini, binadamu na mali. Innal insana la yatagha, mwenyewe muumbaji aliyemuumba mwanadamu anasema, kwa hakika mwanadamu, inna, kwa harfu ya kutilia mkazo taakid, hakika bila ya shaka, hakuna vingine. Al insana la yatagha, mwanadamu huwa anafanya jeuri. Wakati gani anakuwa jeuri zaidi? Anraahu staghna, pale anapojiona kwamba sasa hamhitaji mtu mwingine msaada.
Sasa ameweza kujitosheleza mwenyewe katika haja zake mbalimbali. Mwanawe akiuma ana uwezo kumpeleka anapotaka popote pale kumfanyia matibabu na kumuingiza shule yoyote ile ya gharama kumsomesha, na yeye akala chakula chochote atachotaka yeye mwenye duniani kwa idadi ya siku saba za wiki. Kila siku anachagua chakula cha aina kwa aina. Wakati huo lazima binadamu kwa Mwenyezi Mungu ilmu yake la yatogha, lazima atakuwa na jeuri. Utaona maneno yake anapomwambia mtu hayaneno amake hayana standard ya kusema na mtu, hata kama kamzidi na umri atamwambia vile atakavyo, kwa sababu anajiona kwamba ana uwezo, na uwezo wenyewe si uwezo kitu hivyo. Wengine hata hawana uwezo wote kutajika, basi tu hii ni aya lazima ifanye kazi yake, innal insana la yatgha, hakika mwanadamu lazima atakuwa na jeuri. Anraahu staghna, pale anapojiona yeye mwenye kipato na hahitaji, ametosheka mwenyewe. Na uongo hatofika mwanadamu siku ambayo ataitosheleza kwa yote asihitaji chochote. Hilo jambo ni mustahili. Mwenyezi Mungu hakuweka hivyo. Anaweza mmoja akampa mali lakini akawa hana hikma ya kuitumia ile mali, akamteremshia hadhi Mwenyezi Mungu akasema, wa man yu'ta al-hikmata faqad utiya khairan kathira, na yule aliyopewa hikma ndo kapewa khairi nyingi zaidi mbele ya ilmu ya Mwenyezi Mungu, na sio aliyopewa mali. Wama yadhakaru illa ulul albab, na hawawezi kuyakumbuka kama hayo ila watu wenye akili zilizo nzima, akili zilizokuwa hazina ugonjwa wowote ule wa matamanio ya nafsi, hazikuharibiwa, ziko salama, ndio wanaoweza wakajua kwamba hikma ni kitu kikubwa zaidi kuliko mali. Hakuna pahala mwanadamu atakuwa hahitaji msaada kwa mwenziwe. Huyo mwenye mali lazima anamtaka mkulima awepo, mwenye mali anamtaka daktari awepo, mwalimu awepo. Almuradi mwenye mali anawataka binadamu wenziwe chungu nzima awepo, ili waweze kuendesha maisha katika dunia hii. Tako pahala mwenye mali anamtaka mtu mnyonge, tena mnyonge sana wa chini, anamtaka msaada wake kwa jambo la upuuzi tu. Mtu mdogo wa chini anaijua dawa tu ya kienyeji, na mwenye pesa ameshahangaika dunia nzima kwa maradhi alionayo. Na pengine kuna mtu mnyonge sana katika ardhi anayo maarifa ya majani ya upuuzi tu, kwamba ukiyakamata ukayafikicha ukayachanganya na kitu kadha kadha kadha, inakuwa ni dawa ya kitu kadha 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 chenye kumtahabisha tajiri. Hapo ndo jeuri yake inayayuka na anamwendea sasa mtu wa chini kabisa. Hiyo ni hadithi ya pili katika mlango wa 55, babu fadli zuhudi fi dunya walhathu ala takalluli minha wa fadhli al-faqri. Huu ni mlango unaozungumzia watu wenye akili zao timamu wakajua hapa wameomba kitu gani, na mifano wanaiona duniani. Kwani mtu kaondoka na kitu duniani, basi kwa hivyo ni alama ya kwamba hajawa bora bado mbele ya Mwenyezi Mungu, madhali hachukui yale aliyokusanya. Madhali kule imetangulia zaidi na mngojea amali yake aliyoitenda, na sio kitu alichokikusanya, basi ina maana ya kwamba hajapata kitu kikubwa zaidi binadamu alipopewa mali. Hadithi ya tatu.